Hebu tuangalie katika kiwango chetu wale wachezaji ambao wamewahi kuhama kutoka ligi kuu nchini Uingereza pia Hispania kuelekea katika ligi ya nchi ya Uchina ambao inazidi umaarufu hivi sasa. Kwanza kabisa tukiangalia kwenye kiwango chetu wachezaji ambao wametoka katika ligi kuu nchini Uingereza tangu mwaka 2015 na kuhamia katika ligi ya Uchina. Kwanza wa kwanza ni Hulk, ni mshambuliaji wa Brazil, alisajiliwa na klabu ya Shanghai ISPG, klabu ambayo inamsajili Oscar kwa pauni milioni 47.43. Alafu Alex Teixeira alikuwa mchezaji kiungo wa kati ambaye alikuwa anafahamika sana sasa akichezea klabu ya Shakhtar Donetsk nchini Ukraine, alisajiliwa na timu ya Jiangsu Suning kwa pauni milioni 42.5. pia yuko Javi Martinez, ni mshambuliaji wa Colombia aliyesajiliwa kutoka Atletico Madrid kwa pauni milioni 35.7. Steven Mukangai ni jambo ambalo wengi hawakutarajia, manake tunakumbuka Martinez alikuwa na windwa na vilabu kadhaa mpaka Arsene Wenger alikuwa anamhitaji wakati mmoja, akatoka Porto akaenda Atletico Madrid, mambo hayakwenda vizuri, akapata donge nono. Uliwasema Abula, wajua mfano mzuri tulikuwa nao katika ligi ya Uingereza. Wajua ligi ya Uingereza ilikuwa timu ya farasi wawili ama watatu. Ilikuwa ni kama Arsenal, ni Manchester United ama Liverpool wakati fulani. Lakini ujio timu kama Chelsea na Manchester City kutumia pesa nyingi utakuta kwamba kumeathiri mchezo katika njia moja au nyingine. Unakuta kwamba hawana nafasi ya kutengeneza akademia. Hawana nafasi ya kujenga wachezaji. Mchezaji mzuri ni yule unanunua akiwa mdogo, kisha unampa nafasi ya kucheza akianza kujua system. Lakini yeye mnanua mataji. Kwa hivyo hii ligi ya Uchina na imani kwamba itaweza kuharibu mpira katika siku zijazo. Itaharibu ama itajijenga? Itaharibu. Kwa sababu sidhani kama kutakuwa na timu kutoka China itakayeshinda michuano hata Europa Cup. Hakuna timu kutoka China iweze kushinda michuano ya Club World Cup. Hawezi shinda. China yenyewe hawezi shinda World Cup. Kwa hivyo wanajaribu tu kuweka kujenga jina. Kujenga kwao. Lakini mpira wanaua. China inafaa mahali pa wachezaji kwenda kustaafu. Baada ya kucheza miaka kama 40 na unakwenda kustaafu. Mtu kama Pirlo angeenda kucheza kule. Mtu kama Peter Cech baada ya miaka 40 anakwenda kucheza kule. Lakini Oscar miaka 25 nahisi kwamba ni pesa zimemvuta na huko ni kuwa taaluma mchezaji. Bila shaka ni pesa, manake inasemekana Oscar atakapojiunga na timu ya Shanghai atalipwa pesa pauni milioni ama pauni 400,000 kila wiki, pesa ambazo hata Wayne Rooney ambaye ni miongoni mwa wachezaji analipwa pesa nyingi Uingereza hajafikia. Tuangalie Javino, alikuwa Arsenal akaenda Roma nchini Italia na akajiunga na Hebei China kwa pauni milioni 15.3. Alafu yuko Graziano Pele ambaye alijiunga kutoka klabu ya Southampton, alisajiliwa kwa pauni milioni 12.9 kuelekea Shandong nchini Uchina. Mwingine ni Paulinho, alichezea klabu ya Spurs nchini Uingereza lakini mpira hukumkubali. Baada ya hapo akatoka kusajiliwa na klabu ya Guangzhou kwa pauni milioni 11.9. Hebu tuangalie wengine ambao wamehama kwenda katika nchi ya Uchina kuchezea vilabu, manake walikuwa ni wachezaji kama 7 hivi ambao kwa tumeka. Yupo Dembaba pia. Baba ambaye ameenda kule amechezea japo amevunjika mguu hivi sasa hawezi cheza. Lakini wapo wachezaji wengi tu, na kukumbusha ni kwamba Oscar atakapohamia ama ni Tevez atakuwa kilipwa pauni moja kila dakika. Kila dakika. Huo ni mshahara ambao unatosha kwa wafariji wa Kenya kwa miaka na mikaka. Ni mshahara ambao unatosha kuwalipa madaktari wa Kenya kwa miaka 20 ijayo. Ni mshahara ambao unatosha kuwalipa walimu wa Kenya kwa mshahara kwa miaka ijayo. Kwa hivyo nisema kwamba ni kama uchumi wa Kenya huo ambao mtu mmoja alipo kwa dakika moja. Na sidhani kama wamekwenda kucheza mpira, wamekwenda kuvuna hela. Wamekwenda kuvuna hela bila shaka. Na tupatie maoni yako mtazamaji kwenye mtandao wa kijamii katika Twitter na pia Facebook @AbulaAhmed, @HassanJuma, @SMukangai, @Mareli Zilizala Viwanjani, na sitapitia baadhi ya maoni tunavyoendelea na kipindi cha Zilizala Viwanjani.